Misha. Lakini ulijitahidi sana kukwepa maswali ambayo yalikuwa yanahusu jinsi gani nchi inakuelekea. Mimi nadhani ulikuwa ulitumia busara kwa sababu timing yake labda ilikuwa mbaya. Sasa kwa kukusikia kusoma magazeti, maana mimi sikukusikia Jumamosi. Kwa kusoma magazeti jana, mimi ni mmoja wapo watu nilikuwa nasema mwalimu yuko hapa. Uliza swali. Mwalimu, uone kwamba umechelewa kujaribu kuona katiba inavunjwa, mambo yanakwenda ovyo ovyo tu. Nilikuomba mwaka jana kwamba usikaibu tiama, tunjoo hapa utusaidie. Hali ni mbaya. Sasa mawazo yangu ni kwamba umechelewa sana. Na sidhani kama mwalimu uone umechelewa sana. Asante sana. Swali jingine. Asante. Mimi kwa Innocent kutoka kituo cha uandishi wa habari. Mwalimu, sisi wa Tanzania tuna utamaduni ambao ulijengeka nafikiri kwa bahati mbaya wa viongozi kutowajibika pale ambapo kunatokea tatizo. Sasa katika haya matatizo mawili ya katiba, tatizo hilo la pili la Zanzibar kujiunga OIC, nafikiri imefika wakati sasa wa Tanzania tujenge utamaduni wa kuwajibika. Sijui nini mawazo yako kwa tatizo kama ile wakati ambapo ni kweli katiba imevunjwa. Mimi naamini ni haki. Mimi na kusema kweli ninavyojaribu kuambieni kwamba misingi tutakayoijenga, tunayotaka kuijenga ni kwamba tutawaliwe kwa mujibu wa katiba. Tufunzane, tuzoezane kuongoza nchi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Na kama haifanyiki, wanadhibitiwa. Wale ambao wamevunja katiba ya nchi, hakuna mtu above katiba ya nchi. Wale wanaovunja katiba ya nchi wanadhibitiwa. Na kusema kweli, lazima tuwe serious kabisa katika jambo hilo. Sasa jambo la kudhibiti viongozi tukiliogopa. Hapa nilisema hivyo na nimewasema, nimwambia wabunge, sio kwamba labda na teta. Na hili ni jambo nalisema waziwazi, kwa sababu nasema mimi ninachosema ni jitihada za kutengeneza, kujenga utaratibu kusudi tuiongoze nchi yetu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa utashi wa mtu. Mweleza nikisema hivyo hivyo mbele ya wabunge, mbunge mmoja akasema, lakini mwalimu, sasa tazama mambo yenyewe. Liko soko Kariakoo pale. Limewekwa kwa mujibu wa sheria. Iko management yake kwa mujibu wa sheria. Alafu anakuja mtu anaweka kando hiyo management yake, anaweka yake mwenyewe. Sasa naambia, si ndio naisema kama hivyo ndivyo? Si mnamdhibiti huyo? Sasa mbona mnaogopa? Ah, tunajaribu mwalimu, lakini wanakuwa wakali sana. Ala. Sasa katika mambo ya misingi haya lazima mkubali to pay the price ya kuyasimamia. You've got to agree to pay the price ya kusimamia mambo ya misingi kama yanaharibika. Kwa hiyo katika hili jambo lililokuwa la maana, kama viongozi wetu wanaendelea kuwa wakorofi, ni kuadhibiti. Lakini kuigawa Tanzania sasa ipate, pamoja na kwamba mimi naelewa kilichotufikisha hapo, kuigawa Tanzania sasa iwe na serikali yake, tuigawe. Basi mnagawa Tanzania inakuwa na serikali yake. Mimi naamini kabisa kwamba Tanzania itavunjika. Naamini kabisa. Rais Mwinyi atakuwa Gorbachev na huyu rais mliye naye mwingine. Ninaamini kabisa, wala mimi nadhani wengi wanajua hivyo. Ndio. Naamini kabisa kwamba Rais Mwinyi atakuwa Gorbachev na atapatikanao, niliwatania hapa. Ya, sasa Yeltsin nimeshampata. Atatokea Yeltsin. Ndio. Hiyo ni haki kabisa. Sasa vema, sasa utapata Tanganyika na Yeltsin wake. Vema. Huyu Yeltsin nimemwambia katika bunge pale. Huyu Yeltsin kesho atakuwa ametoka Bukoba. Nilikuwa natania kijana mmoja Bukoba yuko pale, kaambia atatoka Bukoba. Kwa zake akasema ha fulani. Sasa Yeltsin wetu huyu rais wa Tanganyika atatoka Bukoba. Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani, kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa.
tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi za haya hawa na sisi wengine bado tuko mbali mbali kabisa. Ndio sasa hizi si argument za maana. Ndio sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Hicho ndio, lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogope ogope namna nyinyi wabunge nani wote, mkiogope ogope mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Mwalimu, umeomba kwamba tujaribu kuponya majeraha ambayo yameletwa na haya matatizo ya Zanzibar kujiunga na OIC. Lakini tatuwe vigumu kidogo mwalimu, kwa sababu hao ambao wamesababisha majeraha hawaoni kwamba wamesababisha majeraha. Nasema hivi kwa sababu nimesikiliza speech za Salmin Amuri, inaelekea kwamba yeye bado anaamini kwamba kitendo hicho ni cha haki na haoni kwa katika mtu. Sasa tutaponyaje majina ambayo wao wale wa inflict hawayaona? Sasa mimi nasema hivi, kwa maana ya nchi, kwa maana ya nchi. Sasa kwa maana ya mtu hiyo shauri nyingine. Kwa maana ya nchi, kitendo tunachokitaka kimeshafanywa. Zanzibar imetoka katika OIC. Ndiyo. Kwa maana ya nchi, kitendo kimeshafanywa. Na mimi jitihada yangu ni kuwaelezeni kwamba kitendo ambacho kilikuwa kina umuhimu, sio maneno ya Salmin, kitendo cha kuingia katika OIC kilichokuwa kinatupa matatizo ni kitendo cha Zanzibar kuwa memba wa AIC. Hicho ndicho kilichotupa. Imetoka. Maneno ya mtu mimi simu. Ndio. Maneno ya mtu mimi simu. Viongozi wetu hao pamoja na Salmin. Pamoja na Salmin. Walikuwa wamefika mahali pagumu sana. Kwa sababu walichukua wamechukua a public position ya kuonekana kana kwamba jambo hili ni all right. Walifika. It's a very difficult position humanly speaking. Ndio. Ngumu kisha sema jambo hili ni sawa. Halafu kesho likaonekana si sawa. Ngumu, lakini viongozi wetu wamefikia uamuzi. Sikufanya mimi, amkufanya nyinyi. Kama kulikuwa na ugumu wa kufanya uamuzi huu, ilikuwa ni ugumu kwa rais wetu na Salmin. Ngumu sana. Wamefanya. Na rais juzi mbele ya wabunge anasema kosa likifanywa linasahihishwa, limesahihishwa. La maana kwangu na mimi nadhani la maana kwenu na la maana kwa Watanzania wenye nia njema. Ndiyo. Sasa kama mnashindania au rais wa Zanzibar mshindani. Lakini la maana kwa nchi ni kwamba kitendo ambacho kilikuwa kinaweza kuhatarisha umoja wa nchi yetu kimesahihishwa na viongozi wetu waliokwisha kufanya statement public ambazo zingine zimeweka katika hali ngumu kabisa, lakini umejisahihisha. Sasa hilo kwa nchi ndilo la maana. Sasa nyinyi mkitaka kufuata hayo mengine yafuateni, lakini msinitumbukize. Wewe. Mimi makwaya tuko pale shati. Mwenyekiti mstaafu. Mwenyekiti Nashukuru, asante sana. Lakini afadhali kusema mwalimu bwana, inakuwa nzuri zaidi haina. Haina misunderstanding. Mwalimu, baki ya violation of the constitution ambayo ni dhahiri imefanya. Kipi kingine ambacho tunaona kile kitokeza hapa wazi wazi? His emotions hizi zimetoka wapi? Ipo dhana kwamba labda ni plundering of our resources imezidi. Watu wanakiba, wanakula bila kunawa na chakula hawanao. Yeye bihani unaona mengine ambayo amecontribute kwenye motion hii ya watu sasa kuwa watanganyika. Mimi nasema tazama bwana, mimi nasema hivi. Mimi
mimi nimefanya consultation. Jambo hili limenifanya nimefanya consultation nyingi na viongozi wetu na limekwisha hili, nataka kulisaidia hili. Nimekaa na viongozi wetu, tumehangaika mpaka tumefika hapa. Penye kuliondoa hili. Na hili ndio lilifika bunge. Nina hakika wabunge huko wana ghadhabu zao. Lakini ghadhabu ambazo kwangu mimi ni relevant, sababu ambazo zimefikisha kwenye ghadhabu hizo ambazo ni relevant ni uvunjaji wa katiba. Tabia ya kuvunja katiba. Na OIC haikuwa peke yake. Mimi ningependa wabunge, nadhani sina shaka watasema tu kwamba OIC haikuwa peke yake. Basi sasa tujenge maeneo mengine yote ambayo tulikuwa tunavunja katiba, sasa tuheshimu katiba. Kuanzia hapo, hili lilikuwa gumu zaidi. Hili la OIC gumu zaidi kujitoa. Gumu zaidi kujisaisha. Lakini madhali tumelisaisha hili ambalo lilikuwa zito zaidi, sasa tusaisha na yale mengine yaliyobaki. Sio tujenge tabia ya kujenga nchi kwa mujibu wa. Lakini corruption, wameniambia kijana mmoja jana tu, kijana mbunge naye. Amenipa orodha ndefu ya corruption. Mna majibu yake ni kuona serikali ya Tanganyika. Kwa maana ya kwamba corruption ya nchi hii ni ya Watanganyika, ni ya Wazanzibar. Kwamba bara hakuna watu corrupt. Hivyo mnaamini kweli? Mtu ukiamini namna hiyo ni sawa sawa ile niliyokuwa nikisema, ile ya kuamini kwamba Mbarabaigi ni yuko karibu zaidi na mtu wa Bagamoyo katika cultural kuliko mtu wa Bagamoyo na mtu wa Pemba. Sasa corruption, lakini corruption huvunji nchi. Corruption unadhibiti the corrupt. Unadhibiti the corrupt. Sasa huwezi kuzungumza sasa tujenge hivi kweli? Nani ataamini kwamba tukitenga sasa tukawa Zanzibar ina serikali yake na bara ina serikali yake? Maana hii ni kumiss point. Matendo yote hayangeweza kufanyika chini ya serikali yangu. Yote ya the whole lot of corruption mnazozitaja, example nyingi zaweza kufanyika. Kama si chini yangu, bado zinaweza kufanyika chini ya serikali ambayo inaongozwa na watu wa Tanzania bara. Bado itafanyika tu corruption zilizi. Na dawa yake ni kuwadhibiti. How? Dawa yake sikuzungumza kwa na serikali tatu ambazo mimi ndaga kabisa. Yeltsin akishapatikana basi. Sasa neno kutoka kwa mtu mmoja kulia.